Daktari anakuja ananiambia Aki, huyu mtoto wako ako hali mbaya. Ako kwa kitanda, tumbo imeanza kufura. Mtoto ndio huyu, nikimshika hata hana nguvu. Sasa hiyo ninampea maziwa inarudi. Hiyo masaa ya jioni hivi kitu 5, roho yangu ilikuanga imeharibika. Hata mimi mwenyewe nilianza kulia. When little Ryan was born in March this year, his family had no idea that he would not live to see his first birthday. And even after the tragic incident, the family is yet to bury this young man. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira, and this is Ryan's story. Kwa majina naitwa Candid. Nimetoka Mboni, mama watoto 3, lakini huyo watatu kijana hayuko, ameaga. Pole sana. Asante. Ilikuwa vipi? Nilikuja nikapata mimba, nikajifungua mwezi wa 3 tarehe 6. Vile nilijifungua nilijifungua tu normal, nikaadmitiwa. After kujifungua nikaadmitiwa. Tulikuwa tu sawa na mtoto. When tuliadmitiwa, tukakuja, tukajistajiwa, tukaenda nyumbani. Vile tulienda nyumbani, tukakaa tu. Mtoto alikuwa mtu mzuri, ana hadi weight vizuri, ananyonya. Vile alifikisha miezi 2.5, ndio mtoto alianza kungojeka. Nilikuwa tu kwa nyumba na nikaona tu mtoto ameanza kuchange, ameanza kupumua. Kwa mwanzo alipumua haraka. Fever akakuwa na fever, joto. Na akaanza kukohoa. Vile niliona hali yake sio nzuri, nikampeleka hospitali. Hizo tu za huko nyumbani, public. Okay. Vile nimpeleka, hawakumdunga, ni ile tu niliwaelezea vile mtoto wako, wakanipea madawa. Vile walinipea madawa nikarudi nyumbani. Nilimpea madawa, hiyo siku alinipea, nilikuja nikampea dawa. Kesho yake tukaamkia nikampea tu madawa. But kifika kesho yake jioni nikaona mtoto abadiliki. Nikaona sasa ameanza kupumua, yani anaanza kupumua akistrangle kupumua. Vile niliona hali yake haiendelei vizuri, ndio niliamka. Hiyo siku hatukulala, alikuwa anashinda akilia. Hiyo kupumua akistrangle. Ndio niliamka asubuhi na mapema sana. Nikachukua pikipiki, nikamleta Machakos level 5. Vile nilikuja hata mtu wa hospitali mimi sikumlipa, alichukua kasimu yenye nilikuwa nayo ya mkono. Juu mimi nilimwambia tu anipeleke na sikuwa na pesa. Vile tulifika tu kwa gate akaniambia nimlipe, mimi nikamwambia sina pesa. Akachukua simu yangu. So na yeye akaenda. So niliingia hospitali bila simu. Vile niliingia hospitali nikaenda kwa watoto direct. Ilikuwa asubuhi saa mapema. Ilikuwa saa 12. Hata zilikuwa zimefika vile. Nikaenda nikapata hakuna daktari. Nikaitiwa daktari. Akaambiwa harakisha hapa kuna mtoto ako hali mbaya. Sasa hiyo alikuwa ana struggle kupumua. Kuna sauti alikuwa anatoa. Hakuwa vizuri. Wenye nilipata hapo, hata nilipata tu kuwapita. Daktari akaniambia niingie kwanza, mtoto ako hali mbaya. Vile alifanya tu kupigiwa simu akakuja haraka akaniambia niingie haraka. Mtoto hivyo akawekwa oxygen. Vile aliwekwa oxygen wakamtoa damu. Vile wapime ni nini. Wenye walitoa hawako nipea resort. Waliniambia wewe si wa kwenda nyumbani, mtoto ni wa kuadmitiwa. Saa hiyo sina simu ya kupiga nyumbani niseme nimeadmitiwa. Sina nini wala nini, ni line tu niko nayo. Hata alibeba, ni vile tu nilikuwa nimetoa hiyo line. Kuna nyingine ilikuwa kwa simu alienda nayo. So hakuna venye ningewaambia, ningepigia watu wa nyumbani niwaambie nimeadmitiwa. Niliambiwa mtoto ni wa ward. Tukaenda kwa ward. Akiwa tu kwa oxygen. Bila tulifika
tukapata yani mtoto akalazwa. Vile alilazwa bado tu alikuwa kwa oxygen. Disconnect hiyo yao juu hiyo yao ni ya kuleta tu watoto. Wakaniwekea sasa ile ya ward. Vile waliniwekea sasa daktari yule mkubwa ndio alikuja akapima mtoto na akaniambia huyu mtoto zile vipimo tunafaa yani hizo ninio tunafaa hiyo damu anatolewa inapelekwa nje juu hawana hizo ninio za kupima hapo. Damu ilitolewa. Mimi akaniambia kipimo sasa ya damu wanatoa vipimo 2. So wakaniambia moja ni 3500. So hizo ni 7,000. Mimi nikamwambia mbele na nyuma mimi hata sina pesa. Hata watu wa nyumbani hawajajua kama nimeadmitiwa juu hata sina simu. Ndio aliniuliza sasa tutakusaidia aje? Nikamwambia sasa mtanisaidia venye mtanisaidia juu sasa sina pesa. Sijapigia watu wa nyumbani. Kwanza kufika huko ile mtoto kuonekana niliambiwa nifungue file na sikuwa na file. Sasa ilibidi niitishe mtu 100 nichukue hiyo file ya mtoto sasa iwekwe nini zake, details zake. So huyo mtu pia nilienda na yeye kwa ward akiniambia nimpatie 100 yake juu sikuwa na pesa. Vile tulienda mimi huyo mtu akaniambia kwanza nipatie pesa zake, mimi nikamwambia sina pesa. Sasa daktari akamwambia wewe hebu ngoja tushughulikie mtoto kwanza. Ndio sasa walitoa hiyo damu wakapeleka wakakuja wakaniambia mtoto ako na severe pneumonia na kifua imefungana. Sasa ni kumwanzisha madawa, walimwanzisha madawa. Okay, tu pale hospitali. Akiwa tu tumeadmitiwa, wakamwanzishia madawa. Inafika tu mahali wananiambia ninunue madawa. Sasa mimi hapo sina simu. Watu wa nyumbani bado sijawajulisha juu sina simu. Sasa mimi nikashindwa hizi madawa nitanunua na nini? Sasa mimi wakiniambia wataniandikia dawa nikanunue, mimi nafanya tu kukubali juu sasa nitafanya aje? Na wananiambia huyu mtoto ni mgonjwa sana na hiyo dawa tunakuandikia unafaa ununue tumtibu mtoto. Ndio sasa ilifika mahali wakaona huyo mtoto tumemtibu na ana change. Sasa ikafika mahali wakaniambia sasa tunakurifaa Kenyatta. Ilikuwa after siku ngapi kukaa pale? Nilikaa mwezi na pale wakijaribu kumtibu. Wakijaribu kumtibu ana change. Hapo sasa si hakuwa anaweza kunyonya. Immediately when tuliingia hospitali hakuwa ananyonya. So ilibidi awekewe tube ya kumpatia maziwa. Mimi mwenyewe yani kufika tu nilishtuka nikawa hata sina maziwa, naambiwa ninunue nani siwezi afford. Niliambiwa ni expensive, ni 2000, siwezi afford. Sasa ilikuwa inabidi hata sometimes najificha tu. Naambia mtu anigawie ile maziwa ako nayo ya kukunywa nimpatie. Juu sikuwa na pesa. Sasa wenye waliniambia watanirifaa Kenyatta, mimi nikaomba simu. Nikapigia watu wa nyumbani nikawaambia nimeambiwa sasa nitarifaiwa Kenyatta. Hivyo nikirifaiwa sina, wananiambia nitafute 1,100 ya Kenyatta mtoto admitiwe ya file. Sasa mimi nikawaambia hata mimi mkinipeleka sina pesa. Na siwezi ona. Sasa venye nilipigia watu wa nyumbani wakaniambia sasa tutafanya aje na huku hakuna pesa. Nikipigia madhe ananiambia yeye hawezi afford pesa. Baba watoto hayuko job. Mimi nikawaambia mimi sina pesa. Sasa daktari mkubwa wa Machakos ndio nilimuelezea, nikamwambia mimi sina chochote. Ndio aliniambia haina shida, tutajua venye tutafanya. Akaenda akaniambia yeye atatoa 500. So akaambia wale madaktari na nurse wachange tu kila mtu chenye atatoa. Zifike tu 1,100 ya file. Vile walichanga ndio sasa tulipelekwa Kenyatta. Kufika Kenyatta sasa nikaenda, kuna nasi mwenye nilikuwa na yeye ndio alinishughulikia. Juu sasa singeacha mtoto juu alikuwa bado kwa oxygen. Tulienda tu akiwa kwa oxygen, hajaitoka kwa oxygen.
tulienda hapo kwa sasa tumefika hapo. Nasi mwenyewe akanishughulikia. Yeye tu akarudi na ambulance. Tulienda na ambulance. Vile tulikaa hapo sasa mtoto alipimwa tena. Vile alipimwa tulifika kitu kama saa moja. Tukakaa hapo hadi saa 3. Juu hata si kula. Yani si kula hiyo siku. Tulipata chakula imeisha. Nikakaa tu na mtoto. Vile tulikaa saa 3 ndio walituadmit. Wakatupeleka kwa ward. Vile walitupeleka kwa ward, tulipelekwa kuna ward ile ya emergency ya watoto wadogo. Inaitwa acute. Hapo ndio tulipelekwa. Mtoto bado ako kwa oxygen. Sasa hizo zao zinakuanga tu za kubebea. Ukifika hapo wana disconnect, wanaweka ile ya sasa ya ward. Ya hosi. Waka disconnect mtoto. Sasa hiyo amewekewa maji hajakula. Hajanyonya, yani hakuwa ananyonya. Yani sijamfeed juu mimi mwenyewe sijakula. Sina maziwa. So ilibidi wamwekee ile maji mtoto anawekeagwa iko na glucose yani mtoto akiwa serious anawekeangwa hiyo maji. So vile walimwekea sasa tulifika saa 3 kwa ward. Wakatuadmit. Sasa daktari ndio alikuja. Wakamtoa damu tena. Tulitolewa damu kwa chini, but tukifika hapo wakamtoa tena. Wakaniambia kwanza huyu mtoto ni wa kuongezwa damu, hana damu. Vile niambia hana damu, akaniambia tunafaa tu donate. Nikamuuliza sasa, mimi mwenyewe sina simu. Hakuna watu wananitembeleaga. Ta donate aje? Nikamwambia ama mimi mwenyewe niende ni donate. Akaniambia mama akiwa kwa ward haezi donate. Nikamuuliza sasa nitafanya aje? Ndio aliniambia sasa wewe tafuta mtu mwenye ata donate damu juu damu ya mtoto iko 6 tumweke juu ya kwa hali mbaya. Mimi sasa hapo nilienda nikaeleza daktari nikamwambia mimi sina mtu wa kudonate. Mimi mwenyewe acha niende nidonatie mtoto. Nikaenda huko chini nikamdonate. Vile nilimdonate akakuja akaekewa. Sasa hiyo tu ni usiku, wanashughulika usiku. Asubuhi tukaamkia sasa mtoto hapo akalazwa. Kenyatta sasa. Ndio sasa tukakaa hapo mtoto akiwa serious akakuja akapata nafuu. Vile alipata nafuu tukatolewa sasa kwa hapo acute tukapelekwa sasa kwa room nyingine. Juu hapo wanakuanga watoto wenye wako serious. Ukiona ukipelekwa room nyingine jua mtoto anaendelea vizuri. So ukapata hope. Nikapata hope. Bila tulienda bado tu mtoto hajaitoka kwa oxygen. Ako kwa oxygen. Sasa hapo ni kuambiwa nitafute pesa mtoto apigwe picha ya MRI na hiyo ni 36,000. Sasa hiyo sina NHF. Niko na linda mama, nikaulizia linda mama kama inaweza function, wakaniambia uwe ina function mtoto akiwa na 3 months. Mtoto alikuwa ashapitisha hiyo 3 months. Sina linda mama, sina NHF that is. Sasa naambiwa nitafute 36 apigwe hiyo picha ijulikane. Bado nikiwa acute hajajulikana shida iko wapi. Hii kupumua ana shida inatoka wapi? Na bado ana struggle kupumua this point. Na bado ako kwa oxygen na bado tu ana struggle. So mimi najaribu kuuliza kama mtoto ako kwa oxygen kwani anapumua vibaya. Wananiambia sasa hawajui, inabidi sasa nitafute hizo pesa juu hiyo uwezi pigwa kama huna hiyo cash. Wakaniambia nitafute pesa apigwe wajue shida iko wapi. Mimi nikawaambia sina pesa. Wakashinda tu akinifall kila siku mimi nawaambia sina pesa. Sasa wakachana na mimi. Juu sasa wanaona huyo mtu hiyo picha ni ya maana, ana pesa, tutamfanyia aje na yezi pigwa nini? Au hiyo tu inakuanga lazima ilipwe. Nikamwambia mimi sina pesa, wakaniambia tu ni sawa.
Wakati wote una communicate na baba ya mtoto at least? Tulikuwa tuna communicate. Nilikuwa naomba tu simu naeka line. Mimi namuelezea vile mtoto wako. Namwambia sasa kunahitajika hizi pesa. Na so far tu najua hata nikiitisha hakuna. Hakuna juu hata kama za sabuni wanakosa kunitumia. Hadi naenda hapo najieleza. Hapo unaenda najieleza, mimi nawaambia sina sabuni. Na si moja tu ananipea 50 na nunua sabuni. Alisi nifulie mtoto nguo. Nyumbani nikipiga hawana kitu. Baba mwenyewe hawakuji, ndio ni mbali, hawana fare. Juu all the way from Boni to Ninio ni mbali sana, tu Kenyatta ni mbali. Mimi navumilia tu. Sasa vile waliniambia nitafute hizo pesa, mimi nikawaambia sina. Wakanyamaza tu, wakaachana na mimi. Ujue sasa mtoto hajajulikana shida. Wameachana na mimi. Sasa hapo alikuwa anapigwa picha ya kifua. Wanapata side moja, wananieleza tu, wananiambia side moja iliaffectiwa na hiyo pneumonia, haiko sawa. Anapigwa ya kichwa. Wajue shida iko wapi, hizo ni pesa mimi nawaambia sina. But wanampiga tu ile. Wanarudi tena wanampiga ile ya figo sasa. Wananiambia figo zake ziko na shida. Hiyo picha kupigwa ya figo waliniambia ni 10 na mimi sina pesa. So wao wenyewe wananiambia tutajua vile tutafanya. Mimi nanyamaza tu, sasa nitasema aje. Tukakaa sasa akakuja akaniambia sasa anafaa apigwe picha ya roho. Tujue kama roho iko na shida. Juu hiyo kupumua wana suspect nini iko na shida roho. Picha roho yenyewe ni 15k. Mimi sina. Nafanya tu kuambia mimi sina pesa na siwezi afford pesa. Kama ya sabuni inapotea ni 15 hiyo ya kupigwa roho. Mimi nawaambia sina pesa. Daktari mkubwa ananiambia watajua vile watafanya. Wanampiga tu. Sasa hiyo ya maraya wakumpiga, lakini hizi za kifua, figo, roho walikuwa wanampiga. Kuna nyingine hapa hivi wajue kwa nini waliniambia kuna shida ya kumeza. Alikuwa na pipe, so aliniambia ni kama anarudisha chakula. Chakula ikienda kwa tumbo, maziwa that is inatoka, so inaingia kwa figo. Sasa ndio inamfanya apumue. But so far hajajua ni nini shida. Wanafanya tu kuniambia ni kama wana suspect. Sasa ndio ilifika mahali mtoto akaanza kupumua haraka. Amekwa hiyo oxygen. Kuna hiyo oxygen ndogo ya mapua. Anawekwa bado anapumua. Kuna ile oxygen kubwa ya ile tube kubwa. Bado anawekwa anapumua haraka. Nikaenda nikaambia daktari, kujeni mnaniangalilie mtoto. Hali yake si nzuri. Daktari wananiambia wanakuja. Mimi narudi tu nikiwafuata nikwambia mtoto hayuko sawa. Nikangojea daktari wa usiku. Juu nasa hawezi shughulika, hiyo si kazi yao ya kuangalia vile mtoto anaendelea. Sasa hapo nimemaliza miezi 2 na mtoto bado ako kwa oxygen. Mtoto hakuli, hanyonyi, ni tube. Sasa amewekwa tube kwa mapua na amewekwa oxygen kwa mapua. Sasa vile ilifika, daktari alikuja, nikamwambia mtoto wangu hayuko poa. Daktari akaniambia anakuja kumpima. Nimpeleke, sasa nimrudishe ile room nyingine sasa ya watoto wagonjwa. Juu sasa hapo alikuwa amezidiwa, hali mbaya. Vile alienda, wakamtoa damu. Wakaniambia oxygen yake ingii vizuri kwa mwili. Sasa daktari akaniambia watapigia daktari wa ICU akuje kuassess mtoto. Tukakaa, daktari akapigiwa simu akakuja. Kwenye alikuja akaniambia mtoto wako ako hali mbaya, anafaa tumpeleke ICU na hakuna kitanda. Sasa mimi nikamuuliza, na kama hakuna kitanda mtoto tutamfanyia aje, na ndio huyo hali yake iko mbaya. Sasa hiyo alikuwa tu active. Sasa hiyo hata hawezi inua mkono. Amezidiwa kabisa. Sasa ndio wakaniambia tukipata kitanda
tutamkujia mtoto. Sasa mi hapo nikawa tu sana sina la kusema juu mtoto ni huyu, ICU hakuna kitanda. Sasa nikakuwa tu nimechanganyikiwa. Mtoto ndio huyu, nikimshika hata hana nguvu. Sasa hiyo ninampea maziwa inarudi. Yaani amekuwa unconscious, hata hawezi inua mguu, hawezi inua mkono. Bado tu anapumua tu ile kustrangu kupumua. Daktari wakakaa tu, baadaye ndio alirudi akaniambia imekosekana kitanda. So tukae tu hapa bado akitibiwa. Sasa hiyo wakaniambia wanataka kupima damu akiwa kwa hiyo hali tujui iko ngapi. Wakampima damu wakaniambia iko 2%. Wakaniuliza sasa nitadonate damu, ni mtoto awekewe damu. Sasa nikawauliza mimi surely nimechanganyikiwa, hata sijui la kufanya, mtoto ni huyu, nitaanzia wapi? Sasa hiyo nikipigia watu nyumbani wananiambia hata fare hawana, hata hawezi. Nikuuliza mkuji kuona mtoto na amezidiwa, wananiambia sasa tutakuja na nini na tuna fare. Mimi nawaelezea tu vile mtoto wako. Nawaambia basi mtoto hayuko sawa. Mtoto sasa wakaniambia watajua vile watafanya. Wakaenda wakaleta damu. Wakaniambia juu sasa hii yake ni emergency. Damu huanga tuna charge hivi na hivi. Wakaniambia hiyo damu yenyewe ni 25k. Mimi nikasema tu sawa, bora mtoto awekewe akue sawa. Wakamwekea mtoto. Kumwekea mtoto sasa mimi nimeketi na yeye kwa kitanda. Nimemshika tu hivi kwa mkono. Naona mtoto ameacha kupumua. Nikamwachanisha hapo kwa kitanda. Nikakimbia nikaita daktari nikamwambia mtoto apumui. Kuna venye wanafanyanga wanaweka kitu kingine kwa mapua, wanapulizia. Sasa akarudi akaanza kupumua. Nikawauliza kwani ni nini imemfanya sasa aanze kupumua? Kaniambia kifua yake iko congested kabisa. So ndio imefungana akaacha kupumua. Mimi niko hapo tu sijui, naambia tu Mungu asaidie mtoto wangu juu ndio tu kijana peke yake. Sasa mtoto hapo alikuwa na strong. Unaona tu hali yake haiko sawa. Sasa mimi nimechanganyikiwa, sijapiga simu nyumbani, sijui niseme nini. Na niko na mtoto hapo. Sasa hapo amelazwa, sasa siwezi mshika, ako kwa oxygen. Amewekewa damu. Amewekewa hiyo ile maji sasa ile maji sasa ya mtoto kama anyonyi. Hizo vitu zote amewekewa. Ako hapo anaangaliwa oxygen yake, akipima oxygen inaonyesha iko 30. Na bado ako kwa oxygen. Na akiwa tu bado kwa oxygen ikiwa sawa inafaa iritoka 90. Sasa hiyo iko 30 na ako kwa oxygen. Daktari anakuja ananiambia huyu mtoto wako amengojeka sana, ako hali mbaya. Mimi tu nanyamaza, sasa nitasema aje? Ako kwa kitanda. Sasa hiyo unamwona tu amechange, tumbo imeanza kufura. Vile tu nilikuwa hapo akaacha tena kupumua. Mimi nikatoka nje, nikapiga duru, nikatoka nje, nikaita daktari. Mimi nikatoka nje. Nikaenda hata nilienda kufeindia huko nje. Daktari wakakimbia wakarudi kwa kitanda. Wakaanza sasa kumpulizia hiyo hewa tena. Walimpulizia, mimi niko nje sasa hata sijielewi. Vile walimpulizia akurudi. Hivyo wakaenda akiendanga. Mimi kurudi, daktari wenyewe sasa wamenipata tu nimeokotwa huko. Wakakuja, wakasema tu niletwe hapo ndani nione mtoto. Daktari ndio alinieleza akaniambia unajua mtoto wako amefanya hivi, hayuko. Mimi hata siko na la kusema. Juu napiga mahesabu nimekaa na huyu mtoto Kenyatta 3 months. Machakos nimekaa mwezi na. Mimi sasa ile ilikuwa inanishtua ni huyu mtoto venye nimekaa hospitali nimerudi bila mtoto. Sasa nikashindwa nitafanya aje. Ile tu ndio nilikuja kwa kichwa tu niende najirusha hapo. Kama hata watu wa nyumbani hawajui, niende tu na mtoto. Juu nimekaa na yeye sana.
Vile kalienda nikaokotwa hapo sasa, nikapelekwa mahali tulikuwa tunalala. Nikaenda tu mimi nikaenda tu nikakaa hapo. Sasa hiyo nikulia, sijui nifanye nini. After nikakaa masaa mawili, sasa ndio nilianza yani kugain courage. Sasa hiyo mtoto ametolewa nguo, amepelekwa, sijamuona. Sasa hapo ndio niliamka nikawaambia nataka kuona mtoto wangu, hali mmempeleka. Ndio alikuja, daktari alikuja akaniinua, akanishika, akanipeleka mahali nikaenda nikaona mtoto. Wewe niliona mtoto sasa, hiyo ilikuwa usiku. Vile niliona mtoto, mimi sasa wakanirudisha tena. Juu sikuwa yani na ile nguvu. Nikarudi. Sasa ndio sasa daktari juu alikuwa niuliza namba ya watu wa nyumbani. Sasa daktari ndio nilikuwa nishampea, akapiga nyumbani, akawaelezea juu mimi sikuwa na hiyo nguvu ya kuwaelezea. Sasa usiku hapa saa 3 hivyo ndio mtoto alienda kitu saa 11. Hivyo kuna cousin yangu anaishi Nairobi. Huyo sasa ndio alikuwa amepigiwa na watu wa nyumbani, ndio alikuja akanikujia. Hapo sasa nikaenda kwake hiyo usiku. Wakaniambia nirudi. Sasa hiyo ilikuwa Saturday. Nirudi Monday ndio tujue vile tutafanyia mtoto. Nilirudi hiyo Monday. Sasa nimeenda kwa huyo kazini yangu. Monday nikakuja na yeye. Vile tulikuja wakaniuliza tu mambo na NHF, mambo na bill. Nikamwambia mimi sina NHF. Na walisema lina mama yangu haizi ka function. Sasa hapo ndio walianza kuniuliza na bili utaifanyia aje. Na bili ilikuwa imefika pesa ngapi wakati mtoto alikuwa akiaga? Bili wakati ilikuwa imeaga ilikuwa 1 point. Sasa venye alipelekwa, venye waliniuliza mambo na NHF, nikamwambia mimi sina. So wakaniambia we kuja siku nyingine. Sasa unaona sijajua mtoto amepelekwa wapi. Hiyo mochari amepelekwa bahati, sijajua amewekwa aje. Sasa mimi tukarudi nyumbani. Tukarudi hospitali. Mimi nikaenda hapo nikajieleza, nikamwambia mimi hatuna hata mkini sahi nikiambiwa hata nikiambiwa nipiane ngiri moja hata sijui naweza toa wapi. Na for sure sikuwa na kitu. Hata sikuwa na dululu. Wakaniambia watajua. Wataenda wajue vile watafanya. Sasa ile kuenda nikaenda mochari, nikawaambia nataka nione mtoto wangu. Wakaniambia huwezi muona kama una pesa. Juu hapo hadi ukienda hadi upewe receipt ukaone mtoto. Na kupewa receipt ni ngiri moja. Mimi sikuwa na pesa. So sikuona mtoto mali amewekwa, hata sikumuona kwa mochari mali amewekwa. Wakaniambia sasa itabidi tu tulipe. Juu hatuna NHF, hiyo linda mama, wameongea wameambiwa hadi tulipe pesa. Sasa mimi nikachanganyikiwa nitafanya aje. Ndio maana niliwatafuta. Kwa sasa mtoto bado unajua kwa mochari? Bado najua mtoto wako kwa mochari but sijaimuona. Na hata sijaijua kama alidungwa ile shindano anadunganga mtoto ama ameachanishwa tu. Sijaijua. Juu sina pesa. Umejaribu kupata usaidizi maybe kwa social workers pale hospitali? Nilienda niliongea na wao kwa social work. Wakaniambia hata wao wenyewe wameenda waka explain case. Wakaniambia nimeambiwa nilipe pesa, hakuna otherwise. Nimejaribu nyumbani. Kwa my MPs nimewaelezea but sioni hata wakinishughulikia. Mtoto amekaa uko kwenye mochari kwa muda gani sasa? Sasa hiyo naelekea hata 3 weeks, kutoka 14 years mpaka sasa na sijaimuona penye aliwekwa. Okay. Kwanza kabisa pole sana kwa ile ambayo umepitia.
Na tuna hope that by you sharing this story utakuwa first of all lift some weight off your chest, kwamba kuna watu wanakujali na wanajali familia yako. Now our hope is that mwenye ataona hii story pia ataguzwa aweze kusupport familia yako ili mweze kumlaza mtoto wenu mahali penye mmemba. Kitu mimi naomba tu wanisaidie, Wakenya tu wanisaidie juu sina la kufanya. Sina hata sijui, sina la kufanya hata sina la kufanya hata. Pole sana. Asante. And we will invite the baby's father to also explain to us where the situation is at the moment and where exactly we can come in and support this family so that they can give their 6-month-old son a decent send-off. Karibu sana Baba Ryan. Yeah. Unaweza tueleza unaitwa nani na hii situation imekuaffect vipi wewe kama baba mwenye hii family and wewe kama mzazi? Kwa majina naitwa Patrick Kimandhi Wambua. Okay. Mimi ndio Baba Ryan. Niko na pia wasichana wengine wawili, Faith na Blessing. Wako na miaka ngapi? Faith ako na miaka 8, Blessing ako na miaka 5. Okay. Yeah. Na wakati ulikuwa unaelezewa kwamba your last born son amekuwa mgonjwa na amezidiwa na amelazwa hospitali, kule nyumbani situation ilikuwa vipi? Sasa huko nyumbani nayo ni kustrangle. Huko vibarua hakuna. Huko kama nikikumbuka, vitu zenye kazi yenye unaweza pata huko. Sometimes nilikuwa naenda kwa dudhi pale. Naenda naomba mtu pikipiki, ananipea, naenda squad. Hiyo squad unaenda, squad labda stage customer analipa 100. Hiyo squad unakula commission ya ambao hicho unampea. Sasa ilikuwa ngumu kwangu kupanga au bibi yangu akiwa pale hospitali. Vitu zingine ananiitisha, napata sina. Yeah. Na sasa hawa watoto wadogo ambao ulikuwa umebaki nao nyumbani, kuna mmoja ambaye anaenda shule ama watu wawili wanaenda shule? Wote wawili wako shule. Ya saa ile asubuhi ni kuamka kuwapanga. Naacha ameenda shule. Kama kuna chakula naekea. Saa 8 narudi hapo. Nangojea huwa kwa PP1. Anakuja na mtoa uniform. Namvalisha na niko hapo tu ule kutoka saa 8 sasa niko hapo nyumbani. Hakuna mahali naenda. Kwa sababu ulikuwa sasa unajua wewe ndio peke yako na watoto yeah. Na wakati bibi alienda KNH na Ryan, ukaambiwa kwamba amezidiwa na anazidi kuendelea vibaya. Ulijaribu kutafuta usaidizi kwa mtu yote? What was the situation kule nyumbani? Hapo venye alienda Kenyatta. Nilienda saa inafika mahali unaambia watu wakusaidie. Nilijaribu kuomba usaidizi. Hadi ikafika mahali nikaambia mabeste wangu situchukueni tu kitabu tuanze kuchangisha, at least hii time ya bili kikuja kutokea, at least tukue tumechanga kitu bibi hata kwama huko. Hapo si kila mtu eti yako rahisi hivyo, kutoa pesa si rahisi. Mtu mwingine anaona nikaa anataka anakupea pesa akusaidie, labda ukupea pesa utumie vibaya. Ilikuwa challenge. Sasa nikafika mahali pia nikaachana na hiyo kitabu. Nikasema tu Mungu wewe chenye utaleta nitaitikia. Sasa lakini maombi yangu ilikuwa tu wote warudi. Yeah. Wakati ulipokea ile simu ukaambiwa kwamba Ryan amepumzika, ulihisi vipi kama Baba Ryan? Kwanza hiyo siku nakumbuka tu vizuri. Hiyo masaa ya jioni hivi kitu 5, roho yangu ilikuanga imeharibika. Hata mimi mwenyewe nilianza kulia. Hata inaniumanga nasemanga tu hii ni damu yangu ilipumzika. Juu out of bila kupigiwa simu, mimi mwenyewe nilikuanga nimeshaanza kulia. Yeah. Ulipoambiwa hiyo news, what was your next step? Ulianza kufanya nini? Mamake pia, mama ya huyu alinipigia simu, akaniambia nifike huko kwake. Sasa yeye ndiye alienda kuniambia Ryan amepumzika. Sasa ndio tulikaa hapo. Tukaanza kuzungumza ni nini tutafanya, venye huyu atashughulikiwa atoke huko Kenyatta, at least kwanza apelekwe mahali kwa nyumba. Mimi sikuwa na pesa. Huyo mamake ndiye alipiga simu kwa huyo sister ya bibi yangu. Ndio wakamwendea huko Kenyatta, wakamleta huko kwa nyumba.
Yeah. Ukaambiwa bill ni how much wakati mlienda kupata hiyo report? Bill ilikuwa inasoma ni 1,000,000, hata receipt yake niko nayo hapa, ndio hii. Ni 1,161,822.99. So ni 1.06 61. Yeah, 822.9. Yeah. Kwa hii bila kuna kitu yote mmeweza kuriz hadi saizi? Hakuna kitu yote tumerisa hadi saa hizi. Yeah. Na mjapata help kutoka kwa anyone? Usaidizi wowote? Bado. Na saizi kwa yule ambaye anaangalia historia ya familia yenu na vile mna struggle, at least mpatie mtoto wenu a decent burial. Mtu mwenye anataka kuwasaidia atawapata vipi? Mtu mwenye anaweza tusaidia, anaweza tupigia, anaweza tupata kwa simu. Okay. Yeah, lakini mimi sina simu, but naweza mpeana namba sister yangu. Okay. Ule tumekuwa tukisaidiana yeye kwa hii safari. Huyo namwamini kabisa. Okay. Yeah. Na uko na namba yake? Ndio. Namba yake ni 07 92 61 92 76. Okay. Anaitwa Mary Wambua. Najua wewe ndio the head of this family, na inauma sana kuona kwamba hujaweza kujisimamia, hata kusimamia hii bili ya hospitali ya mtoto wako. Kwa sasa wale watoto ambao umebaki nao, plan ni gani ya kuwasomesha? Changamoto ni gani? Unaweza taka usaidizi wa aina gani ili uweze at least kujishikia, wache kuomba hizo squad zenye zinakupatia 20 bob? What is the one wish you have? At least mimi niko active, kazi yoyote naweza fanya. Okay. Hivyo tu nilikuwa na struggle, naenda kwa stage ya pikipiki, naomba mtu pikipiki ananisaidia na pikipiki na beba. Pia nikaweza pata pikipiki yangu, naweza lisha hawa watoto wangu nayo. Ya ama kazi yoyote ile naweza fanya. Sawa sawa. Yeah. So if you want to support this family, again I'll read this number for you. It's 0792619276 and the name is Mary Wambua. Kindly Tuko family. This is a family that is trying to come to terms with the demise of their only son. They're here faced with a bill, a humongous bill. None of these parents are working. We have all the documents to prove every stage of this story. Please support them. Come through for them and support them and help them give their only son a decent burial. And thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira.